Mimi naitwa Paulo Mulatia. Tumeokolewa na gavana leo na tulikuwa tumefungiwa na mvua maji hapo wiki mbili. Tukazuiliwa, tukawewa, tukawa hatuwezi toka. Tukabebwa na ndege na gavana. Tumefurahi kwa kuwa ni kama leo hiyo ni siku yetu, Mungu ametuongoza. Na saa hii tunaanza kutibiwa. Leo tunakula mandisi na samaki. Kuna vitu zetu tumewacha huko. Juu kuna mbuzi, kuna zile zilina mbuzi na ng'ombe, na kuna zile zilibebwa na maji, na kuna zile zimebaki. Hata shamba yangu ilikuwa na chakula mingi ya mamboga, na kuna ile imeenda na maji.